tumeenda kupokea neno kutoka kwa Yesu. Basi tuamini na tuombe. Amina. Pige Yesu makofi mazuri. Hakika Yesu anaweza. Haleluya. Amina. Naweza kuketi. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Amina. Basi leo tunaenda kufungua katika kitabu cha Yeremia. Mlango wake ni wa 31. Haleluya. Amina. Tutaanza mstari wa kwanza. Kitabu chenye kinasema, wakati huo asema Bwana, nitakuwa Mungu wa jamaa zote za Israeli, nao watakuwa watu wangu. Mstari wa pili. Bwana asema hivi, watu wale walioachwa na upanga walipata neema jangwani, yani Israeli, hapo nilipokwenda kumstarehesha. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu. Hapa Yesu anasema, mimi nitakuwa Mungu wa jamaa zao. Tumsifu Yesu. Wale walioachwa na upanga walipokuwa jangwani wakati wa kustarehesha. Tumsifu Yesu. Tunajua kwamba tukiwa hali ya wokovu hizi nyakati za mwisho ni kwamba tuko jangwani. Tumsifu Yesu. Si jangwa la kimwili, lakini jangwa la kiroho. Namaanisha ya kwamba jangwani ni mahali ambapo haupati kila kitu kama vile walimwengu walivyo. Tumsifu Yesu. Ukiingia katika walimwengu wakitaka starehe zote wako nazo. Tumsifu Yesu. Lakini ukiingia kwa mtu ambaye alimkubali Yesu, yeye yuko jangwani, maana kuna vitu hastahili kuvitenda kama vile mataifa. Tumsifu Yesu. Na Yesu anasema watu hao walipata neema jangwani, maana waliachwa na ule upanga. Tumsifu Yesu. Tena nakwambia kwamba nilipokwenda kumstarehesha, yani namaanisha ya kwamba wakati watu Yesu aliwamwagia amani, ikawa hakuna vita tena ndani ya kanisa, ikawa hakuna vita tena ndani ya jamii. Tumsifu Yesu Kristo. Ikawa kuna utulivu, ndio wakati Yesu alikuwa anatustarehesha. Lakini katika wakati huo huo, wengine tuliacha kuomba, wengine tuliacha kufunga, tukiona ya kwamba shida zimetulia. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu. Yesu anakuambia wao uliachwa na huo upanga. Wengine walirudia ulevi, wengine wakarudia usherati kwa sababu ya zile sana waliona wameanza kuzipata. Lakini wao unaambiwa ulipata hiyo neema. Tumsifu Yesu. Wanzako sahi wengine wameshikwa kazi, wao wamepewa neema ya kuja kumwabudu Yesu. Hiyo ni neema ya pekee. Tumsifu Yesu Kristo. Pigeni ya Yesu makofi mazuri. Inasema, Bwana alinitokea zamani akisema, naam nimekupenda kwa upendo wa milele. Ndio maana nimekuvuta kwa fadhili zangu. Tumsifu Yesu. Amen. Wakati tulipokuwa ulimwenguni sote tulitana yale maovu, Yesu anasema alitupenda kwa upendo wa milele, akatuvuta kwa fadhili zake. Yaani kwa ule upendo wake Kristo, alituvuta kutoka kwa mauti ya rohoni, akatuleta katika ufunguo wa rohoni. Tumsifu Yesu. Ndio maana hatuwezi kufanana na wengine ikiwa tutatii na kufuatilia upendo wa Kristo ulivyo juu ya maisha yetu. Tumsifu Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Amina. Nasema mstari wa 4. Mara ya pili nitakujenga, nawe utajengwa, ee bikira wa Israeli. Mara ya pili utapambwa kwa matari yako, nawe utatokea katika michezo yao wanaofurahi. Tumsifu Yesu Kristo. Hapo mbele anaendelea kuambia atakupanda mzabibu. Tumsifu Yesu. Katika ukoo, katika jamii, katika mataifa, anasema ya kwamba atakupamba, atakujenga, atakupanda. Tumsifu Yesu Kristo. Unapokaa katika upendo wa Yesu wa milele na kufuatilia fadhili zake, jua ya kwamba Kristo atakujenga tena. Ikiwa ulishuka katika maombi, lenye liko ni kunyenyekea kwa Yesu ili
ni hao machache na Kristo awabariki. Amen, Nita, Nika, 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 N